Katika barua ya dharura iliyotiwa sahihi na wakili Ochiel Dudley, chama cha madaktari na wataalamu wa meno hapa nchini KMPDU, chama cha mawakili LSK, taasisi ya katiba, taasisi ya wajibikaji wa kijamii, tume ya haki za binadamu, tume ya kimataifa ya wanasheria ICJ, pamoja na kituo cha Afrika cha utawala huru miongoni mwa mashirika mengine, yamesema itamshtaki Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome kwa kutoa agizo hilo. Mashirika hayo yanasema agizo hilo lilitolewa kinyume na katiba. Mashirika hayo yanataka Koome kuondoa agizo hilo na kuomba msamaha kufikia saa 12 jioni ya leo au atawajibikia lolote litakalowafika madaktari wanaogoma. Mapema leo Koome aliagiza makamanda wa polisi kukabiliana vilivyo na madaktari na matabibu wanaoandamana barabarani katika maeneo kadhaa ya nchi. Katika taarifa, Koome alisikitika kwamba madaktari pamoja na matabibu wamekuwa kero kwa umma. Agizo hilo la polisi linajiri huku mgomo wa madaktari ukiingia wiki yake ya tano na kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Ningeomba madaktari wetu waweze kuregeza msimamo wao, warudi wasaidie wananchi. Pesa zikipatikana wanaweza pata. Nataka kuwahimiza Council of Governors, hawa jamaa wameshindwa kazi. Wanayouliza sio kwa uzuri wa jamii ya Wakenya. Joseph Ohungu, Darubini Wikendi.